Gali inapikwa na watu. Hii ni sembe. Sembe huwezi pika mtu mmoja. Hii hata kushikia bunduki huwezi pika mtu mmoja, ndio? Hii lazima ipikwe na wanaume wenye mwili tinginya. Eh? Yaani nilikuwa nafikia mtapika watu watatu. Baka samaki. Matanga wajaluo nayo bwana. Yaani kwani menu ya matanga inakaa kama ya harusi. Menu ya matanga inakaa kama ya harusi. Bwana unapiga samaki bwana kwa matanga. Hadi orenge. Hiyo ni inaitwa? Inaitwa miguu ya ng'ombe. Miguu ya ng'ombe ni orenge. Orenge. Na hii ni mboga gani? Dek. Na huyu anaweza supu ya nyanya. Supu ya nyanya. Sasa hii ni rek. Hii dek. Hii ndio managu. Hii ni denge. Mguu ya ng'ombe. Hii ni mfupa. Milima. Milima iko hapo. Hivi? Hiyo ni steki. Steki. Hii ni ngoho. Hii ni inga. Huko. Hii ni rek. Hiyo ni fish. Fish rek. Hii ni matumbo. Hii ni unga. Hii ni unga. Alafu hii ni unga point. Karibu nifikie ni changa. Oh, sio changa. Hiyo ni unga point. Hii ni matumbo. Na mpishi ni nani? Mpishi tuko wengi. Tuko wengi sana. Very nice. Very nice. Tuko na vitu nyingi hadi soda iko.